Kwayo, Zimbabwe ne Tanzania. Tiri kufamba mama mama, is my diamond, I should die. Na diamond, diamond. Wakaja wa magari, pesa nyumba za kifari, nina na mazani. Kuna sasa hizi pekee kuifanya hivyo. Wakaja wa magari. Hakiti. Nakata fazale nyuma.
Nasikiza. Hello. Wakaja wa magari, kitu kitu, nyumba za kifahari, wakalamba na asali. Yeah. Wakaja wa magari. Raymond. Tumeshiba uga. Baba na Anetsa. Albamu ya Anetsa. Za kwanza nianza vizuri lakini. Na rekodi. Oh, wakaja wa magari na nyumba za kifari. Wakala maasali, kaniacha toro. Wanjani ayerari, tomato kachumbari. Ah, wana bench kwa peke yake. Eh? Ah, bado, taweka. You want to put something? Yeah. Okay. Where you want to put it? After the last verse, the last chorus. Yeah. Should we? Or you want to extend your verse? You know. The thing about this, we can arrange whatever we like. Oh, okay. Yeah. So let me just sing. Let me go. Okay. Yeah, okay. So be comfortable. Do whatever you want. Try. Oh, daddy, oh, gazunza masawatira watora mari. Oh, daddy, oh, gazunza masawatira watora mari. All right, one more time. Yeah. One isn't there. So, should I do the same, the main voice, or should I do the harmonies? I'm on it. Summer.
Zama, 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 Zama. Okay. Zama, the main voice. Zama. Okay. All right.